Abdullahi Yusuf, Mosja Kababa, 1 hour. Nitaenda kwa mada direct. Nikitoka hapa naenda hadi kwa re. Ni kitu ya ibu. Kitu ijafanyika. Binadamu mwenye mama yake alibeba kwa tumbo mwezi tisa inachenjwa kama kuku. Tuko Kenya gani? Nimesanga watu wanakatwa into pieces. Bwana, hata kama wewe mwenye unaoa bwana, unakata mkono ya mtu unaweka kando. Unakata miguu unaweka kando. Unakata kichwa. Kwa nini ulikuwa unataka kupika? Ni kitu aibu. Sasa ukiona gunia yoyote mahali, gunia jua huyu ni mtu. Huyo ni mtu. Watu walipotea wengi. Sasa hivi wanapatikana kuare. Wewe mwenye naua mtu. Hauna utu. Piga hesabu, maybe. Says wewe mwenye naua mtu. Huyo pia wewe sister yako. Ama mama yako, ama mtoto yako, auliwe hivyo. Piga sabu, wewe mwenye naua. Ikuwe relative wenyu. Ndiyo nafanyiwa hivyo. Na mimi najiuliza, kwa nini uwe kitu nyewezi kula? Kwa nini uwe kitu ambayo, ama ambacho uweze kula? Tusaona ng'ombe ina wawa, ng'ombe ina kulika. Tusaona mbuzi ina wawa, mbuzi ina kulika. Na tumeona juzi, binadamu inachinjwa. Tuambiwe, binadamu ina kulika wapi? Makenzi aliwa watu 400 na bado wako. Napumua, nakula. Ati yangu sayo, miaine, watu one to, mia, from 1 to 400. Sayo tumeona, yani mtu anaua mtu baka na mtoto yake. Amuna utu, tuko Kenya gani? Ati sayo ukikosa kuona mtu wako, siku mbili. Unaenda kutafuta magunia. Unaenda saa ameweka kwa gunia. Tuko Kenya gani? Tuko Kenya gani wa Kenya? Muda akipotea anapatikana kwa gunia kwa re. Ni karibu tu na penye polisi anaishi. Ni kitu aibu. Niliona jana. Kome ati amewacha kazi. Kazi gani umewacha? Uko kazi. Unakimbia nini? Unarudi kwa ofisi. Unakimbia nini? Watu akuve. Ati unawacha kazi. Kazi gani unawacha? Rudi kwa ofisi yako. Utuambie. Ile mambo inafanyika kwa re. Ndio urudi. Utuambie vizuri. Ndio urudi. Sasa uwache kazi. Sasa hii bado uku kazi. Na tunajua uku kazi. Si hatu watu wa kofa ni otuambio na wacha kazi. Bwana, abu upige ya sabu wana. Kwa, ukae kwa tumbo ya mama yako. Mwezi tisa. Binadamu, sio ng'ombe. Mimi saa hii, mimi nilisema motora skuli. Hicha kuna munaona zinapigwa kando ya nini? Kando ya ba. Zote ni binadamu. Mutakula watu. Ukweli. Ukipata mutura inauzwa kando ya ba. Nyama inauzwa kando ya ba.
mulevi, mulevi unakunywa pombe ndio ajue anakula binadamu ama anakula nyama. Ajua nyama ni nyama. Ni kitu aibu. Niliona mzee mwingine jakarana anatafuta kijana yake, hajapata hadi leo. Hatusikie mtoto yake anapatikana kuare. Watu wanawa kama unyama. Binadamu, hebu niambie, ubebe mama, sana sana hii yada kwa mama, ubebe mtoto mwezi tisa, uzae, ule mtoto from siku yenye ulimzaa hadi 1 year, 2 years, 3 years, hadi mtu anawakwa na 30 years, anawaa tu. Mtu hajagonjeka, anakufa tu. Binadamu sio ng'ombe ama binadamu. Wewe mwinafanya kitu kama hiyo, jiulize, ingekuwa sister yako, mama yako, baba yako, wewe ungesikiaje? Wewe unaua. Na venye nilisema na bado nitarudia. Nilikuwa na vani mimi umoja kibaba 1 hour. Niko na roho. Nimepote wenye kuna roho times 10. Unapata tu nguvu, unakata mkono ya mtu unaweka kando. Na unaangalia, unakata miguu. Ni kama umechukua miwa. Unakata tap kwa gunia. Tap kwa gunia. Binadamu. Binadamu. Wakenya tunaenda wapi? Tunaenda wapi? It's so sad. Ni kitu ya aibu. Haya kwa inchi ya nje. Ati Wakenya wanapatikana kwa gunia. Kwa gunia. Sai ukipata gunia yote yenye uko kando ya barabara. Gunia yoyote, angalia. Binadamu. Serikali ya UDA, serikali ya Kenya, serikali ya Kenya, tunaenda wapi? Tunaenda wapi? Na tunaelekea wapi? Ni kama yani ni kama comedy. Tunaona. Nasikia wanasema anguka nayo. Unakukuta mama na mtoto. Unaua baka mama. Unaua mama. Wauaji. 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 Tuko Kenya gani? Watu wanauawa ovyo ovyo. Hapa Kware tu. Wanawekwa kwa gunia. Na ni wengi. Uwe mnyalipwa pesa. Uende uwe. Unaua binadamu kama wewe. Unaume natembea kama wewe. Unaume yako na shida kama wewe. Hamuna utu. Hamuna utu. Tunataka tuambie vizuri. Tuelezee vizuri. Yanza aje, ikafika aje, hadi wale wamepatikana wale. Advisor ya president ya Kenya, advisor. Sijini wa Ruto sijini anambia advisor wake, nataka uni advise hivi na hivi na hivi. Ukiangalia sasa ana kuare. Wana venye mama anaka. Yaani unaangalia gunia. Unapiga picha. Huu ni mtoto yangu. Mwenye nimemlea. Akuwekwa tumbo yako mwezi 9. Anauliwa.
kama kondoo na wakuli singe mungeua na mkule. Sasa tunaweza ongea saa hii umoza akosekana siku mbili basi juu ameniua. Endeni mwangalie kwa gunia mtanipata hapo. Aibu. Ukisikia mtu wako amepotea na hii kampuni tuna blow kampuni ya magunia. Watu tunakufa vibaya. Ana tukiongea tunaweka kwa Subaru. Wacha ukweli ibaki ni ukweli na tutangangana na tutapambana hadi tupate haki. Asanteni sana.